Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na alama ya kengele. Mzingulumali, mara mwisho kuona hospitali hapa ilikuwa ni baada ya kupiga shoka la kichwa. Sasa nini leo kimekuleta hapa mzee wangu? Nini kimekuleta hapa mzee wangu? Oh, leo, daktari. Yeni, naogopa kusema kwa kweli. Naogopa kusema daktari. Naona aibu kilichotokea mimi. Kweli daktari, ungekuwa ungesema. Ungesema daktari. Mzingulumali, yani sijui chochote unachozungumzia. Hebu usinifiche basi. Sasa niogope kusema nini? Niambie matatizo yako mzingulumali. Hapo umefika sehemu sahihi. Niambie nitakusaidia. Oh, no. Naona aibu bwana daktari. Naona aibu mwenzio. Yani na uzee wote ujamani, ujanja wangu wote ngulumali. Yani eti leo nakuuliza swali tu, lakini sio mimi kilichotokea. Sio mimi. Nakuuliza swali lakini sio mimi kilichotokea. Eti kwa mfano mtu akibakwa inakuwaje? Anaadhibikiwa akichelewa? Mzingulumali, hebu usifiche mambo bwana. Au ndio umebakwa mzingulumali? Oh, no, daktari. Najilibua kwa kweli tu. Hakuna cha mfano wala nini. Hakuna cha swali wala nini. Ndio mimi nimebakwa jamani. Ndio mimi nimebakwa. Sasa nauliza, hivi nimechelewa nimewahi? Nimechelewa au nimewahi jamani? Sasa hawa puzi wawili nishakomesha. Huu mzingulumali sijui na wanajeshi wake, sijui mlinzi wake, nishamalizana nao. Yaani kilichobaki hapa ni kumrudisha mke wangu tu. Ni mwanamke mbishi kwelikweli. Ni mbishi kwelikweli. Hivi, haji kama mimi ni mume wake, hata kama nimemfanyia makosa, atarudi tu hapa, atarudi. Na talaka story, talaka story. Wewe mwanaume, nimekuja kwa jambo moja tu hapa. Sitaki maongezi mengi mimi. Nimekuja kwa jambo moja. Nataka uniandikie talaka yangu niondoke nayo. Oh, jamani mke wangu. Hebu kaa chini tuzungumze basi. Umefika nyumbani kwa mume wako, kaa chini tuzungumze. Najua nimekukosea mke wangu, lakini naomba kaa chini tuzungumze jamani mama mtoto wangu. Nakupenda mama mtoto wangu. Jamani. Kunyangisi, rumbidi wewe, kafiri mkubwa mwanaume. Yaani sina excuse na wewe, sina excuse na wewe. Nimekwambia hivi, naomba taraka yangu, naomba taraka yangu. Aha, yani mwanamke, unaingia juu mume wako. Huniheshimu mume wako, si ndio? Huniheshimu. Sasa nakwambiaje? Taraka story, taraka story. Aha, kumbe mwanaume jeuri. Sasa nakwambiaje? Yani hiyo taraka utaitoa tu. Yashika maneno yangu, utaitoa bila kupenda. Yani utake usitake utaitoa tu. Tena utaitoa leo leo. Wewe usinitishe mimi. Mwanamke mimi nitishe hata siku moja. Yaani taraka story na kwangu utarudi. Sababu ni mke wangu bado. Utarudi tu. Utafanya nini? Usinitishe hata kidogo. Taraka story. Mzingulumali, nasikitika kukuambia kwamba umechelewa sana. Yaani hapo huwezi ukazuia chochote. Utaenda kuwa mwanamke tu. Yaani kwa maana nyingine utakuwa shoga. Oh, jamani, hapana jamani. Mungu wee, mzingulumali, nenda kuvaa skati na shanga tena jamani. Yani nenda kuchumbiwa jamani. Nachumbiwa mimi kama mwanamke? Hapana, kwa daktari. Umesema uongo. Siwezi kuwa mwanamke tena mimi. Siwezi kuwa mwanamke jamani, mzingulumali mimi. Jamani, kaka maichi. Yani usinibake jamani. Niambie chochote nitakupa, lakini usinibake. Niambie chochote.
Aha, sasa sikiliza Fatuma. Ukitaka nikubake, niambie tu. Milioni 30 za watu umezipeleka wapi? Ukiniambia na kama unazo unipe, ukinipa nitakuacha salama tu. Jamani kaka Maichi, inaendelea na sauti. Imenua nyumba. Ah, sawa Fatuma. Sasa hizo hati za nyumba ziko wapi? Jamani zombi wewe kaka Maichi. Zipo kwenye begi. Hata ukitaka nakupa mimi, lakini niache salama tu. Ah, sasa Fatuma. Sikia nikwambie. Nikwataka tunjue hizo tumezeka wapi. Sasa nikwambiaje Fatuma, hizo hati nachukua, hii nyumba naichukua. Na kubaka, lazima nikubake Fatuma. Yani lazima nikutoe upwiru. Ah, jamani Fatuma leo nimemfumia mtubu wa vimwengo. Yani kimwengo huu jamani sio maiti sio nani. Ameingia na mkongo alafu, Yani hapa nikianza kupelekewa moto, nitapelekewa moto mpaka nitanyuta jamani mimi. Maisha yangu yote nitanyuta. Mwenyezi Mungu we. Nikifia hapa mimi katika huu moto, atakuwa nipelekea ujamaa na mkongo wake. Nipokee tu jamani, nipokee mimi Fatuma. Olea, rafiki yangu. Sasa tumefika maeneo ya mochwali. Sasa tuwe makini, yani watu wasituone hata kidogo. Na tugawane majukumu, wewe utaingia chumba cha huku, mimi nitaingia chumba cha huku. Na mtafuta yule maiti, mpaka nimpate. Na ukipata huko wako, kandamiza kulikweli kaka. Kandamiza, yani peleka moto, mpaka maela yaje. Maela yatakuja yenyewe kaka. Othmani mfikaji wangu, yani ushio na saka hata na mimi. Yani mimi, niko vizuri kabisa, yani. Niko vizuri kabisa. Yani, nitakaye mkuta huko, atajuta. Aye mwanaume, aye mwanamke. Iyo maiti ya kike ya kiume. Aye zombi mwanamke wa kiume. Wote na baka mimi. Wote na baka, wataendeleza tu leo. Ala, basa kaka, sasa. Mienda pate ule, wenda pate huu huku wakulia huu. Umenelewa ndugi yangu, umenelewa. Yeni, kandamiza na mita kandamiza huu. Tupeleke moto, maka maiti zilie. Maka zombi walia. Jamani daktari, kwa hiyo ndio kweli nakuwa mwanamke mimi? Yani mimi nitakuja kuchimbiwa siku moja? Nitavaa mashanga, sijui masketi, viblauzi. Ah jamani, vitopo kidogo. Niambie daktari kweli. Ah jamani, ngurumali mimi nimepotea jamani. Nimeshakamatika kwa kweli. Jamani. Mzee Ngurumali, niko nakutania bwana. Niko nakutania. Haujachelewa mzee Ngurumali. Aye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 y
unasemaje wewe? Mzee Gurumali, faza Gurumali, inatosha faza, inatosha. Nisamehe ndugu yangu, nisamehe. Niko nakutania tu, tu nikakupa matibabu mzee wangu. Yesu na Maria jamani, mzee Gurumali, inatosha basi inatosha. Niko nakutania mzee wangu, niko nakutania tu. We kaka, nimekuja nina shida. Ehe, shida gani tena hiyo sister? Maana umeingia katika chumba cha magangster. Sema shida yako, utasaidiwa. Kama unataka tuue mtu, tumchome supu, tumchemshe, yani wewe tu utapatiwa huduma zote. Niambie, unataka nini? Yani kaka yangu, shida yangu mimi ni hii hapa. Mume wangu yeye ndio kwanza kunisaliti. Sasa wakati anisaliti niko naambia bwana mume wangu usifanye hivyo. Mbishi alikuwa ananiongopea. Baada kugundua nikaondoka zangu nikaamua kumove on na maisha yangu.
Sasa naambia nipe talaka yangu hataki. Kumbe lengo lake lilikuwa kuniumiza tu. Na bado ananipenda. Sasa mimi simtaki tena simpendi. Anakataa kunipa talaka yangu hataki. Nimekuja kwenu mnisaidie. Sasa wewe unatakaje sister? Unataka tumuue? Tumbaki? Tumfanyaje yani? Chagua wewe sister, chagua wewe, hapo napewa huduma zote yani. Sasa mimi nataka hivi kaka yangu. Mwende kama wawili au watatu pale kwake. Alafu mwambie hivi, achague moja, kati ya kubakwa au kuandika talaka. Yaani achague moja, kati ya kubakwa au kuandika talaka. Sasa ndo atajua mwenyewe. Abakwe au andike talaka. Yaani huyu mwanamke anatishia mimi. Au anataka kuniroga mjinga huyu. Sasa mimi nasemaje? Sirogwi, sifanye chochote, sitoe talaka. Yaani hata lije grader sitoe talaka. Lije grader, kijiko, sijui nini, sitoe talaka. Na mke wangu utarudi tu. Mimi nakupenda bwana. Japokuwa nakuona kusaliti tu. Na hawa pumbavu wengine hawa, sijui mzenguru mali, sijui mjishi wake, wote nishanyoosha, wote nishanyoosha. Wamekuwa kama lula sasa hivi. Tutamtishia kumuua kama sio kumbaka. Na kwambia ile dangu, lazima ataandika talaka tu. Lazima ataandika talaka tu. Yaani nachukia wanaume kama hawa wanaotesa wake zao. Nachukia kuli kweli yani. Yaani na kwambia dangu, ataandika tu. Ataandika tu. Atakula ngumi ya kichwa kama akileta ubishi. Yaani nakwambia dada yangu, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi. Nitaenda na kikosi kazi changu, tutafanya kazi yako kamilifu. Lakini mpunga wetu utuletee sisi, hatuna ugaigai. Yaani ukuleta ugaigai tu basi tunakubakua wewe. Hapana, kwa kweli katika maisha yangu mifatuma jamani, yaani sijawahi kuona mwanaume alafu maichi yeti, anapeleka moto kama yule, anapeleka moto nyamani, anapeleka moto mpaka na nyuta. Yani nimeona chumba chote uchungu, nimeona chumba chote uchungu, nimepitia katika tundu la sindano, nimepenya hivyo hivyo. Japokuwa anasema ngamia apenye katika tundu la sindano, lakini leo nimepenya katika tundu la kufungia mlango pale. Yani tundu dogo, lakini nimepenya mimi. Yani yule maichi nyamani na inyuliwaga mwenyewe njiyo. Lakini mbona alikuwa anakula chips huko tu? Haiwezekani. Yani anapeleka moto. Yani kama katoka mkoani vile. Anapeleka moto nyamani. Yani anapeleka moto. Moto mpaka unajuta nyamani. Yani hii mimba nyamani. Hii mimba. Hii mimba kwa ni ya maichi. Nitaenda kuzalia wapi nyamani? Mtoto si atatoka na sanda nyamani. Mtoto atatoka na sanda. Fasuma mimi najuta nyamani. Leo nimejuta nyamani. Mali hizi sio zangu. Lakini nimezingangania. Oh, my God.